Bro nawaambia siangalie kamera ndio. Mimi nawaambia kama wa Kenya na rafiki zetu na ndugu zetu na dada zetu wa baba kwa vijana. Hii ni breaking news. Mtiani ya Nuru Kanga Raila Molodinga tumeconfirm jana imani. Na kama ni Raila na Mark mtiani ya Nuru Okanga, kumaanisha hiyo mtiani iko orange house. Inaanza kumakiwa mandi. Sasa hatutatuma kina babo wino wakina timu wanyonya kina nani waende wangonye hiyo exam. Baba tunaamini baba. Baba kishai Mark. Junet Mohamed. Junet Mohamed wanatangaza hiyo result. Na hata wakitangaza wa make sure Nuru Kanga amewin. Hata kama ameandika mbaya. Sababu composition ya Nuru Kanga itakuwa Nuru anaongea kuhusu baba Raila Odinga peke yake. Isa Nuru atakuwa anaongea tu kuhusu Raila Odinga peke yake. Baba ukiona jina yako handwriting inaweza kuwa anaweza kosea kwa handwriting. Lakini pita tu usiweke hata line mpatie 40. Aim yetu ni 400. Ya mwisho akifika Nairobi siwezi mtumia fare. Apande ndege akifika na lipa kwa mkono Junura anaweza kula fare. Wasichana wengi mpaka kina demo wa Facebook wamekula fare yangu mara tano. Sasa Nuru Kanga akifika na lipa ndege na pia kondakta hiyo pesa. Ndege iko na kondakta. Ndege iko na kondakta. Hala? Huyu kondakta anavanga kilemba. Na nakaka mweupe mweusi hivi kanono kakonda. Wakati nilikuwa kwa ndege nikienda South Africa, msichana mwenye alikuwa kwa ndege kondakta alikuwa kuna matako baba. Alikuwa amebeba na unajua anyway, hiyo ni siku nyingine. Lunch. Alafu ya mwisho mimi nasema watu wa Nairobi 2027 mimi ni speaker wa county ya Nairobi. Huyu Kcpe. Huyu Katumbo, huyu unajua atakuwa governor, watampea kiti na direct ticket na UDA. Sasa imagine Kcpe ni governor. Na Kimbikimbi ni speaker. Anakuwa governor wiki moja, wiki ya pili tunamuimpeach. Anaendelea kukua chawa ya rais. Hapo itakuwa iko sawa na sisi wa Kenya. Akuwe governor, ata make history. Governor mwenye merule kwa wiki moja. Na akaimpeachiwa na wiki moja. Mendo nitaleni yo forum ya kuimuimpeach. Ya mwisho, kuna timu wanyonyi. Timu wanyonyi ni mtu wana support kila mtu. Walemavu, wamama, wasichana. Na mimi naambia watu wa Nairobi, tuko na imani na timu wanyonyi. Hapa Madhare nimekutana na vijana, tuko na imani na timu wanyonyi. Timu wanyonyi ameanza kuswaga. Nani anaweza simama mbele ya timu wanyonyi sahi? Sahi, mali tumefika timu wanyonyi, we chukua tu Nairobi. Chukua tu Nairobi, junajua ukiwa governor. Kcpe ndio mnashindana na yeye. Na Kcpe mutasinda mapema. Sifu, nani Sakaja, aende kwa Ruto atafute kazi. Bwana Ruto patia Sakaja kazi ya kuoza hata viatu. Uwe unamlipa hata kama ni 3,000 kwa mwezi. Itakuwa sawa, huyu Sakaja metuchosa. Ya mwisho, timu wanyonyi ndio governor. Na hiyo tunajua. Waki, running mate wake tujajua labu president tutapewa Kalonzo wako na tuko na Jimmy Wanjigi. Hiyo imetosha.